Sarà in omaggio. Ma se va, this alignment is a special property of things that are not properly aligned. What you are looking for not to be a we have a pump and motor. Once you go on a William Stanley, you can in Colinia, from a inside motor to the pump, where the motor. At this same time, you know, you are coming to the pump, you are inside the gap, and the motor is not inside the gap. From an airbus, motor and pump has it well aligned. Nini matatizo yanayotokeza? Tunakuwa na misalignment. Okay? Nafikiri kwa magari kwa wale magari. Kwa tunakuwa kufanya wheel alignment. Tunakuwa kufanya wheel alignment. Alignment. Ili kuepuka matatizo yanayoweza kutokeza kwenye magari yetu. Kwa mfano wale magari ni kama vile magari yanayotokeza. Kama magari yanafanywa wheel alignment. Yes, sir. Hiyo ni zambu zinaweza ile left turn na kaya inaweza kawa ni short. Au. Kwa sababu, inaweza kana moja uko sawa uko kwenye embo la. Kwa kwenye embo upande moja hapo utakuwa unaguruza. Okay, kwa kwa kifupi tunasema tayari inaweza kaa inalipa upande mmoja. Ama wa ndani ama wa nje. Hebu tuone kwenye mashine. Nini kinatokea? Premature bearing seals, coupling, and shaft failure. Okay? Looseness of foundation bolts and bezel plates. High vibration and temperature. Higher power consumption. Of course, not gonna disadvantage. Machine is going to be moved.